Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Mwinue Yesu juu kama kichwa cha kanisa. Hii ni Oktoba 2025. Leo tunaenda kuliangazia somo la Oktoba 12. Somo linalosema maombi ya siri na kujifunza. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 aya ya 16, ambapo neno la Mungu linasema, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninasema asante kwa sababu ya upendo wako. Ninasema asante kwa sababu ya rehema zako. Asante kwa sababu ya uongozi ambao umeuleta katika maisha yetu. Asante kwa namna ambavyo umetulinda. Na asante kwa nafasi hii ya pekee kujifunza neno lako siku ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, tumekuja miguuni pako tena. Tu wa dhambi tusiyostahili. Osha uovu wetu, safisha kabisa, tutakate kweli kweli. Ondoa uovu wetu kitutakasa, tusamehe dhambi zetu. Zaidi sana Mungu wetu, ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Enda nasi asubuhi ya leo tunapojifunza neno lako katika jina la Yesu. Amina. Maombi ya siri na kujifunza Biblia. Mwandishi anasema kanisa la Mungu linaundwa na vyombo vikubwa na vidogo. Hatarajii vyombo vidogo kubeba ujazo wa vyombo vikubwa. Anatarajia kutoka kwa mwanadamu kulingana na kile alicho nacho, si kulingana na kile asichokuwa nacho. Fanya yote uwezavyo na Mungu atapokea juhudi zako. Yachukue majukumu yaliyowekwa karibu nawe na uyatimize kwa uaminifu, na kazi yako itakubaliwa kikamilifu kwa Bwana. Usiyapuuze majukumu madogo yanayokusubiri kwa shauku na kufanya jambo fulani kubwa. Kuwa mwangalifu jinsi unavyopuuza maombi ya siri na kujifunza neno la Mungu. Hizi ni silaha zako dhidi yake yeye ajitahidie kuzuia mafanikio yako kuelekea mbinguni. Upuuzaji wa kwanza wa kuomba na kujifunza Biblia unarahisisha upuuzaji wa pili. Unapopinga kule kusihi kwa Roho Mtakatifu mara ya kwanza, unaandaa njia kwa ajili ya upingaji wa mara ya pili. Kwa kufanya hivyo, moyo unafanywa kuwa mgumu na dhamiri kunyauka. Kwa upande mwingine, kila upinzani dhidi ya majaribu hufanya upinzani wake kuwa rahisi. Kila kujikana nafsi hufanya kujikana nafsi kuwa rahisi. Kila ushindi unaopatikana huandaa njia kwa ajili ya ushindi mpya. Kila upinzani dhidi ya majaribu, kila kujikana nafsi, kila ushindi dhidi ya dhambi ni mbegu inayooteshwa hata uzima wa milele. Kila tendo lisilo la ubinafsi hutoa nguvu mpya kwa ajili ya kuthamini mambo ya kiroho. Hakuna mtu anayeweza kujaribu kuwa kama Yesu bila kukua zaidi kiuadilifu na kuwa mkweli zaidi. Bwana atakubali kila jitihada unayoifanya ili kufikia ukamilifu wake kwa ajili yako. Pale unaposhindwa, hata unapodanganywa, hata kufanya dhambi, usihisi kwamba huwezi kuomba, kwamba haustahili kuja mbele za Bwana. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa mikono iliyofunguliwa anasubiri kumpokea yule aliyepotea. Mwendee yeye na umwambie makosa na kushindwa kwa kokote. Mwombe akuimarishe kwa ajili ya juhudi mpya. Kamwe hata kuangusha
wala kuiangusha imani yako. Maonjo yatakujia. Ndivyo Bwana anavyosugua mikwaruzo katika tabia yako. Usinung'unike. Unalifanya jaribu kuwa gumu kwa kulinung'unikia. Mheshimu Mungu kwa kulikubali kwa uchangamfu. Kwa subira, stahimili maumivu. Hata kama umetendewa mabaya, tunza upendo wa Mungu moyoni mwako. Nguvu zako zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Yesu anajua ukubwa wa jaribu lako na nguvu ya uwezo wako wa kushinda. Mkono wake umenyooshwa daima kwa huruma na upendo kwa kila mtoto atesekaye. Kwa mtu aliyejaribiwa na kukatishwa tamaa anasema, mwanangu, niliyeteseka na kufa kwa ajili yako, je, waweza kunitumaini? Na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 33 aya ya 25. Youth Instructor, Juni 26 mwaka wa 1902. Hii ni Oktoba 12, mada ikisema maombi ya siri na kujifunza Biblia. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Kuna mji wa ajabu ndani yake, panashangaza uzuri wa mji huo, sijawahi uona. Kuna mji wa ajabu ndani yake, panashangaza uzuri wa mji huo, sijawahi uona. Njia zake dhahabu, bahari kioo, Mwana-Kondoo nuru, hapana giza. Tutaishi milele. Njia zake dhahabu, bahari kioo, Mwana-Kondoo nuru, hapana giza. Tutaishi milele. Mji huo ni mraba, milango yake ni ya lulu. Misingi ya mji huo ni vito vya thamani. Mji huo ni mraba, milango yake ni ya lulu. Misingi ya mji huo ni vito vya thamani. Njia zake dhahabu, bahari kioo, Mwana-Kondoo nuru, hapana giza. Tutaishi milele. Njia zake dhahabu, bahari kioo, Mwana-Kondoo nuru, hapana giza. Tutaishi milele.
tuache dhambi zetu, tuingie pale. Mimi nawe twaalikwa, tuingie rahani mwake, na tuache dhambi zetu, tuingie pale. Njia zake dhahabu, bahari kioo, Mwana-Kondoo nuru, hapana giza. Tutaishi milele. Njia zake dhahabu, bahari kioo, Mwana-Kondoo nuru, hapana giza. Tutaishi milele. Njia zake dhahabu, bahari kioo, Mwana-Kondoo nuru, hapana giza.